Bir Josiane Kisunga akiwa mwanamuziki wa kanisa katika mji wa Butembo jimboni Kivu Kaskazini ameweza kuandaa tamasha kubwa ambayo itaweza kuendeshwa tarehe 3 Novemba mwaka 2024 ni katika jiji hilo la Butembo. Tamasha hilo ambalo limeweza kubeba kichwa cha Regal Gospel tayari imeweza kuandaliwa naye Mama Grace Kasa Yiro pamoja naye Bi Josiane Kisunga wakiwa wanamuziki mashuhuri katika mji wa Butembo. Habari tulizo nazo zatangaza kuwa hao tayari wameweza kuandaa vilivyo tamasha hiyo na kuweza kuweka hadhara wale ambao tayari wataweza kujiandaa kwa ajili ya kuja kushiriki tamasha hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari wa RFA News, Grace Kasairo pamoja na Josiane Kisunga aliweza kutamka yapatayo kwenye runinga ya RFA News. Neema ya Mungu tunajaliwa kuandaa mkutano ambao ina jina Regal Gospel, mahali ambapo tutakusanyisha wafalme wa Butembo, wa malkia wa Butembo kuja kuhudhuria hiyo siku ili tuinue mfalme wa wafalme ambaye ni Mungu muumbaji wetu. Na hiyo mkutano sikuiandaa peke yangu, tuliandaa watu wawili, mimi na ndugu yangu, dada yangu, mtu wa Mungu, Mama Grace Kasairio. Na alipojiwa na waandishi wa RFA News, Bi Josiane Kisunga aliweza kutangaza kuwa tayari tiketi zimeweza kuwekwa hadharani. Ikiwa umeweza kuja we pamoja na mkewe, unaweza kulipa kitita cha dola 15 za Kimarekani. Ikiwa we binafsi, unaweza kufika pamoja na dola 10 za Kimarekani ili uweze kushiriki tamasha hilo. Akizungumza na waandishi wa habari wa RFA News, Josiane Kisunga aliweza kutamka yafuatayo kwenye runinga ya RFA News. Bie utayauza kwa bei ya $10 mtu mmoja, na wakiwa watu wawili watauza bie na $15. Na pia kwa upande mwingine, wimbo ambao tayari umeweza kuwa miongoni mwa nyimbo hizo ambazo zitakazotolewa huko kunako chumba cha Espace Ruke katika mji wa Butembo. Wimbo huo mmoja umeweza kuwa na kichwa cha kusema hatutakuja hata siku moja dawa. Hiyo ni mmoja wa wimbo ambazo tayari zimeweza kuandaliwa kwenye tamasha hilo ambalo limeweza kuandaliwa na waimbaji mashuhuri Josiane Kisunga pamoja naye Grace Kasairo. Alipojiwa pia na waandishi wa habari wa RFA News aliweza kutamfsiria yafuatayo. Wakaji wa Butembo tunawalika hiyo siku, karibu sana, tunawasihi muje tuhudhurie hiyo siku le 3 Novembre 2024. Nyimbo hii ambayo naimba ina kichwa hatujui dawa. Hatujui dawa, tunajua Yesu tu pekee. Inaimba hivyo. Hatujui dawa, tunajua jina la Yesu ni uwezo. Na tukiliita jina hiyo, roho zote zanyenyekea. Hatujui dawa, no, no, no. Hatujui dawa, tunachua jina la Yesu ni uwezo. Na tukiliita jina la Yesu, tukiliita jina hiyo, roho zote zanyenyekea. Roho ya laana ya familia inanyenyekea. Kukataliwa, roho ya uchawi inanyenyekea. Asante. Kumbu ni kuwa wimbo wa Ebenezer tayari wake HB Josiane Kisunga umeweza kuwekwa kwenye YouTube yake ama kwenye mtandao wa kijamii ili uweze kusikiliza vyema ukiwa roho baridi pale ambako na kuweko katika jimbo letu la Kivu Kaskazini. Alipohojiwa kwenye runinga ya RFA News, Josiane Kisunga aliweza kutamka yapatayo kwenye wimbo huo.
ushindi umetu, shida zote umetatua kwa sema. Vita umepiga, pigana, ushindi umetupa, shida zote umetatua kwa sema. Asante musada, asante. Tulipitia magonjwa, lakini tumepona. Asante. Shida mbali mbali, lakini tumevuka. Asante. Walifikiri tutakufa na njaa, walisahau kama uko. Asante. Wameshanga watushughulikia kama ndege za anga. Asante. Ijapo kuchoma magari, mauaji tumevuka. Nikiripoti kutoka mji wa Butembo, Mumbere Musa Kamalose kwa niaba ya RFN News Kiswahili.